Kurumira gucirwo kwa mbura ya kimera giki ngaragu ni thiete na mbere kwa kiricigo ine nyingi guku bururi-ini makiria miena iria tamukagira mbura njiganu. Undu uyu ugicungiriria mumbunge wa Kitui ya Muhuro Rachael Nyamai guikia ihoya kuri thirikari guteithiriria aikari a gicigo giki na uteithio wa irio amu iria magethete kimera kihituku ni irikitie guthira makumbi-ini mao. Kitui South kuna njaa kali sana. Kuna njaa ya chakula na kuna njaa ya maji. Sasa mtungi mmoja wa lita 20 na DCC ameketi hapa na wakubwa wote wa department wameketi hapa. Mtungi moja ya maji ya lita 20 ni shilingi 25. Mtu atanunua maji ama atanunua chakula. Akiaria mwena wa mutomo kuri ngaragu ino yambiriirie, Nyamai ni uritie minista wa ugai wa mahinya Eugene Wamalwa kuhitukiria uteithio wa irio cia thirikari gicigo-ini kiu amu maundu ni mambiriirie kwihiriria. Ile 1.7 billion ambayo umetenga ya kununua chakula, umetuambia hivyo mara kama 20. Nataka ugawe hiyo pesa kidogo ulete huku kwangu, watu wangu wanaumia na njaa. Tumeshangaa sana gavana wetu wa Kitui County, badala asemu kweli kama watu wa Kitui wako na njaa, anaanza kudanganyana akisema watu wa Kitui wako na chakula ya kutosha, wako na maji ya kutosha. Matura magi mwena wa ikabaine marea mahutetio ni hamwe na Kitui ya irathiro na mwingi ya Rogogo. Ihoya inene ya rekure thirikari gutigira madhukuru makiri wa magana matatu mamiro gwena marea mare ishigo ineishi gutigiru mare na irio neguo githomo getiga atharare. Adoine haka Kameme TV, jitaka mawamu wa game.